Jina langu ni Riongo Samuel, mwenyekiti wa NCCK eneo la Upper Eastern, ambayo inachukua kaunti 4, Tharaka Nithi, Meru County, Isiolo na Marsabit. Na tumekusanyika kwenye kongamano la vijana Youth Conference hapa Isiolo Catholic Pastoral Center. Na lengo kuu letu leo ni kuzungumzia mambo ya amani, utangamano na pia kazi ama ile tunaita dignified livelihoods, venye mtu anaweza kutafuta riziki kwa njia ya haki. Na tuko vijana wengi pamoja na wafanyikazi wa NCCK. Ni kwa sababu tukizungumza mambo ya amani, wale watu hutumiwa kuleta vurugu na wanasiasa sana sana ni vijana. Watu wa umri wa ujana ndio wanaochukuliwa na wakatumiwa vibaya kwenda kufuruga amani, kwenda kwa maandamano. Na kama wakati kama huu ambao kuna mwito wa maandamano kila Jumatatu, vijana wetu watachukuliwa waachishwe pale wangepata riziki ya haki ambayo iko na heshima, watumue katika kuharibu mali ya wengine na kuleta fitina na fujo kwenye miji yetu. Ndio maana ili kongamano ni la vijana kuhamasisha kuhusu umuhimu wa kuwa na amani na kutotumiwa vibaya. Na kama ni kazi, riziki, atafute ile riziki ambayo iko na heshima yake, ambayo tunaita dignified livelihoods. Hawa ndiye ambassadors wetu, kwa maana NCCK ni kongamano la makanisa mengi. Kwa hili eneo letu la hapa Eastern, tuko na member churches ambao ni washiriki katika NCCK 18 kanisa, 18 denominations. Sasa ukienda mashinani, wataenda na huo jumbe kupitia kwa county coordinating committees zao, zifike mashinani kwa kila kwa vijana wote na kuhamasisha kutohusika na mambo ambayo yataleta fujo, fitina na kufuruga amani.